naitwa Joseph Charo Karisa, sub county ya Ganze, location ya Mwahera. Ikiwa leo tuko hapa tukifanya upanzi wa mahindi na kunde kutumia Zypits. Na katika utengenezaji wa hizi Zypits tumetumia vipimo vya futi 3 kwa futi 3 pana na urefu. Alafu tukachimba kina cha chini cha futi 1.5. Ambapo katika uchimbaji ule mchanga wa juu tulikuwa tukiutenganisha na ule mchanga wa chini. Baada ya kutengeneza ile Zypit, sasa kabla ufunike unachukua nyasi ambazo zimekauka au majani ya miti ambayo yamekauka kama hivi, unayaweka vizuri katika hilo shimo. Ukishamaliza sasa unachagua ule mchanga ambao sasa ni ule ambao uliweka ule wa juu ambao umeutenganisha kando. Ndio unaanza kurudisha kufunika yale majani ya mti ambao yamekauka ama zile nyasi ambazo utakuwa umeweka pale kwa lile shimo. Unafunika vizuri, alafu ukishamaliza kufunika na ule mchanga unachukua ile mbolea sasa ambayo ushaiweka. Unachukua hiyo mbolea kiasi kile ambacho kinahitajika cha kutoshea katika lile Zypit. Unachukua pia unachanganya pale ndani. Ndio ukishachanganya unahakikisha kila mahali kumetoshea mbolea.